100k. I know, right? Thank you. In it. Jackie, why to me mpesa jutaki kuna hug? 07? So guys, it's here. We are here. This is where Chira is going to be buried. So Piki, Pamela. So guys, it happened to Chira atazikwa. Hey, Vicky. Mbia lazima ni kuja mapema niwapeleke na mtaratara. Ni hapa. So watu wanakuja pole. Yes. Chemchunge simu yangu isiamke ndani ya hiyo shimo. Jeneza ni kubwa sana. Mnasema ni pande juu ya mti. Sasa nini na mimi? Huku ni ndani ni kwa shosh. Huku si kwa shosh. Yes. Si kwa shosh. Yes. Ngodi hii ni hapa. Nipewe kamoja. Nani anapeana? Nichukulia. Hello? I have these guys, eh? Usianguke ndani. Dunde ndani. So we are here already. We are waiting for Chira. Guy, yani, nimekuwa hii. Nishikilia tu. Chira ameenda hivi. Hapo ndio Chira ameenda. Ikifika hii moment. He's gone. Huku sijui kama ni kwa shusha ya Chira ndo na nini. Sijui kama ni kwa shusha ya Chira. Sasa tumambo huku ndo naziko. Tutafute tu place ita nini. Sime record. Kuja. Shideko. Senyoro utakuwa wengi. Nataka tu. Hii ripostu kadogo kako nini. Hiyo nisho chukuna sema hii. Saile ya live. Uli watu utakuwa meja. Uchunge hii simu inatokana na mbaka. Kitokana inanguka kwa hiyo shimu. So, shikilia na hapa. So ni kurekodi? Wacha ni rekodi. Nasema ni kurekodi pia. Watu wajaniona.
Simama na pale. Simama na pale. Rudy, come to the room. Ni inafanya hivyo not responding. Wachana tunai. Weka hapo kafanya hapo kwa wait. Usitoke. Si ito kwa nini. Ni email overheat. I'm going to go to the house. Chini ndio uingize hivyo hiyo sasa itatoka hata ikile guys mkiona kama wanakuja mni update sawa mni update nijue juu mniambie oh wanakuja sawa mniambie wakikaribia kufika mniambie nitokee huko kwa barabara sio kwa namba ya mtu mwenye hapo nyawa tu wanakuja wanakaa mbona tafuta position poa sawa natafuta position poa ndo maana nimekuja mapema ya baini basi bando usindo masaa ya lala salama family na marafiki mama sawa so tuli tusema pale juu Nitoa rekodi hiyo atakuja kwa hii saa hiyo na kujua hapa wangeenda nikiangalia nyuma naenda nikienda
Una vez ya me